Bwana, ndama huyu hapa sio kama anataka kuchinjwa. Ndama yupo katika matibabu, kwa hiyo kazidiwa sana. Hizi ni homa za ma dokta. Homa za nini hizi eh? Homa za mapafu, kwa hiyo anahema sana. Hebu msikilize. Naona ni ndama, kwa hiyo hapa tuna taka tundukiwe drip. Nadhani drip ile pale unaiona, kwa hiyo suni tu. Nitaendelea kukuonesha hali yake kila siku inavyoendelea, ili wewe naye upate uhakika na ujue kwamba tiba inaendelea. Ya mifugo ya rangi ya brown hapo, basi kidogo imeandikwa 5000. Yeah. Introviti.